hisia zangu zaniambia kwamba Andrea alikuwepo kwa sababu Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Naliona hicho kitendo, maji yaliyokamilishwa kuwa divai. Na hapa pana mtoto aliye na mikate mitano ya shairi pamoja na samaki wawili. Na kweli Yesu aliweza kulisha kikundi kikubwa cha watu, wanaume 5,000. Bila kuelezewa akina mama na watoto walikuwa ngapi, watu wakala wakashiba. Akaweza kuokota vikapu 10 na 2 vya mikate. Ndugu zangu, watu walipoona jinsi ambavyo wameshibishwa, walivyokula wakashiba, walimtambua Yesu kama nabii. Natuambiwa kwamba hata walikuwa wameanza mbinu zile watakazotumia ili waweze kumfanya kuwa mfalme wao. Lakini Yesu aliondoka na akaenda zake mahali faragani. Ndiyo Jumapili iliyopita tunaambiwa kwamba waliweza kurejea kule Kapernaumu. Na wakiwa kule Kapernaumu, watu walikuwa wakimtafuta. Pengine wale ambao waliweza kuwa mahala ambapo aliweza kutenda muujiza huu ama ishara hii, na wengine waliofuatana nao kwa sababu ya kile walichoelezewa na wenzao. Nakuja namwambia Rabi, ulifika hapa hili? Na Yesu akijua ni kwa nini wanamtafuta, Yesu alimwambia kwamba amin, nawaambieni, mnanitafuta sio kwa sababu mliziona ishara, bali ni kwa sababu mlikula mikate mkashiba. Na ndipo anapiga hatua zaidi kuambia kwamba fanyeni bidii, si kwa kujipatia chakula kinachoharibika, mali kujipatia chakula kinachodumu hata uzima wa milele. Yesu anataka kututoa katika chakula kinacholisha tumbo zetu ama miili yetu, ili atuelekeze katika chakula kingine ambacho kitaweza kutushikamanisha na uzima wa milele. Hivi kwamba hicho chakula tunapokitafuta, hicho kitakachotudumisha hata uzima wa milele, tuone ya kwamba tunaishi katika mpango ule tunaoelekezwa naye Mungu Mwenyezi. Ndugu wapendwa, Yesu alizidi kuambia kwamba chakula hicho atawapa mwana wa mtu, kwa maana huyo amekubaliwa na Baba ndiye Mungu. Natuambiwa ya kwamba aliwahimiza sana walipomuuliza tufanyeje ili tutende kazi ya Mungu. Wakaambiwa ya kwamba wapate kumsadiki yeye aliyetumwa na yeye ama na Mungu. Na hivyo mwisho wa yote aliweza kuelekeza na kuambia, mimi ni mkate wa uzima, ajaye kwangu hataona njaa kamwe, na alisadikie hataona kiu kamwe. Hivyo tunaona ya kwamba yeye ambaye ni mkate wa uzima na maye anatuita ili tuweze kumshiriki kila wakati, inabidi basi tuweze kumwendea hivi kwamba tusiweze kuona njaa kamwe. Tunapaswa kumsadiki yeye ambaye ni mkate wa uzima, ili tunapomsadiki tuambiwa kwamba hatutaona kiu kamwe.